Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke aliyetua ndoo kichwani kwa mwanamke mwingine. Katika historia ya Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan ameandika ukurasa mpya wa maendeleo unaogusa maisha ya kila Mtanzania, hasa wanawake waliokuwa wakikumbwa na adha ya upatikanaji wa maji kwa miongo mingi. Kupitia kauli yake maarufu ya namtua mwanamke ndoo kichwani, alitoa ahadi ya kweli, na sasa tunaona matunda yake yakizaliwa kila kona ya nchi. Mwanzo wa mapinduzi ya maji. Mara baada ya kuingia madarakani mwaka 2021, Rais Samia aliweka sekta ya maji kama kipaumbele chake cha kwanza kwa maendeleo ya kijamii. Alitambua kuwa mwanamke wa kijijini anapotumia masaa 4 hadi 6 kutafuta maji, basi maendeleo hayapo. Kupitia Wizara ya Maji inayoongozwa na Waziri Jumaa Aweso, miradi mingi mikubwa ya maji imeanzishwa, ikihusisha uchimbaji wa visima virefu, ujenzi wa mabwawa, matanki ya kuhifadhia maji na ulazaji wa mabomba ya kisasa. Maeneo yaliyofaidika: maeneo kama Same, Handeni, Dodoma, Singida, Simiyu, Tabora, Kibaha na maeneo mengi ya vijijini sasa yanapata maji safi na salama. Maji haya si tu yanasaidia kaya, bali pia shule, hospitali na shughuli za kilimo, msingi wa maisha bora. Ndoo zatoweka, heshima ya rejea. Mwanamke wa Kitanzania sasa si lazima atembee kilomita nyingi kutafuta maji. Maji yameletwa karibu na nyumbani. Ndoo kichwani ni historia, na muda aliyotumia kutafuta maji sasa anatumia kwenye shughuli za kiuchumi, malezi na elimu. Kwa maendeleo haya, kwa nini asiaminiwe tena 2025? Rais Samia ameonyesha uongozi wenye dira, busara na matokeo kupitia mpango wa Tanzania ya Kidigitali, Tanzania ya Viwanda na Tanzania isiyo na ndoo kichwani. Ameonyesha kuwa mwanamke anaweza kuwa chombo cha mabadiliko ya kweli. Amewapa wananchi kile walichohitaji, si ahadi hewa, bali huduma halisi. Uongozi wake umejikita kwenye upendo, umoja, usawa wa kijinsia na maendeleo ya watu. Kama alivyomtua mwanamke ndoo kichwani, basi anaweza kutupeleka mbali zaidi. Rais Samia si tu kiongozi, bali ni mama wa taifa mwenye maono. Hii ndiyo sababu inayompa uhalali na heshima ya kuaminiwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya uchaguzi wa mwaka 2025. Ametekeleza, anatekeleza na ataendelea kutekeleza. Oktoba tunatiki, kazi na utu, tunasonga mbele. Makala imeandikwa na Tanzania Media House Center na imesomwa nami Zahra Omari kupitia Tanza TV. Popote tunakufikia.